2022. Happy New Year. Happy New Year. Neno ne mzee yani mzee Christ mzee wa kazi abamumanyi bamumanyi abada mutegera nabo bamutegera ne muwanvu wafe muwanvu jangu tukubuze kwa mchara wafe we songono muwanvu na ye wali wa neno ali ku kitufu wa manyi na ya chimara wa manyi bagire ko maski barabe wa mano wa Christ wano wali wo chiwani wa Christ wa aina chara wao balege Happy New Year. We love you. Enjoy yourselves, but always move your condom. Happy New Year to all. God bless. Sign out. Happy New Year. How are you, Sebo? Happy New Year. I love you. Moko mpya wanaga mukwingi nesanyu. Sebo beda waka. Mchakale, mnyumire. Karas.